Tamaa ya pesa. Jua lilikuwa limeanza kupotea nyuma ya milima, na mwanga wa machweo uliangaza ndani ya behewa la treni. Kijana mmoja, Hussein, alikaa kwenye kiti karibu na dirisha, akitazama mandhari inayopita kwa kasi huku akifikiria maisha yake. Mikono yake ilishika begi dogo lililojaa nguo za mitumba. Mtaji wake mdogo wa biashara aliyotarajia kumfikisha kwenye mafanikio. Safari hii ilikuwa muhimu kwake. Alikuwa anaelekea kwa rafiki yake, Rashid, jijini ili kufanya biashara ya nguo za mitumba. Hussein alitamani utajiri haraka, hakutaka maisha ya shida aliyoyaona nyumbani, akiwa mtoto wa mzazi mmoja na maisha ya dhiki. Alikuwa tayari kufanya chochote ili mradi afikie mafanikio haraka. Treni ilifika kituoni na Hussein aliteremka kwa haraka. Rashid alikuwa amemsubiri, tabasamu usoni. Karibu bro. Hii safari itakufungulia njia mpya ya pesa, Rashid alisema huku akimpiga Hussein mkono wa pongezi. Baada ya mazungumzo ya haraka, waliingia kwenye gari la teksi kuelekea eneo la biashara. Hussein alihisi moyo wake ukiwa na matumaini makubwa. Siku zilipita, biashara ilianza kuonekana ngumu kuliko alivyotarajia. Hussein alipata faida ndogo, lakini tamaa yake ya pesa ilizidi kuwa kubwa. Alipoeleza wasiwasi wake kwa Rashid, rafiki yake alimtazama kwa macho yenye maana. Kuna biashara nyingine kubwa, ila inahitaji moyo mgumu na usiulize maswali mengi, Rashid alimwambia kwa sauti ya chini. Hussein hakuwa na subira ya kuuliza maswali. Alihitaji pesa haraka. Bila kufikiria mara mbili, alikubali kuhusika. Usiku mmoja, Rashid alimpeleka kwenye jengo lenye muonekano wa kifahari pembeni mwa jiji. Alipoingia ndani, alikutana na watu waliovaa suti nyeusi, wenye nyuso ngumu. Moja kwa moja alihisi kuwa huu haukuwa mchezo wa kawaida, lakini tamaa yake ya pesa ilimfanya azibe masikio ya hofu ndani ya moyo wake. Umefanya uamuzi sahihi, mmoja wa wanaume wale alisema huku akimpigia Hussein mkono begani. Tunahitaji vijana kama wewe. Kwa mara ya kwanza, Hussein alihisi baridi ya hofu ikipita mgongoni mwake. Siku chache baadaye, Hussein alijikuta ndani ya chumba chenye harufu ya hospitali, akiwa amefungwa kwa kamba kwenye kitanda. Alikuwa amewekewa sindano, mwili wake ukiwa dhaifu. Kichwa chake kilianza kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Alikuwa ametapeliwa na sasa viungo vyake vya mwili vilikuwa bidhaa sokoni. Aliweza kusikia sauti kwa mbali. Bwana mkubwa anahitaji figo moja, ini na macho. Huyu atatosha. Machozi yalimtiririka. Tamaa yake ya pesa ilikuwa imemfikisha hapa. Alijaribu kupambana, lakini mwili wake haukuwa na nguvu. Moyo wake ulianza kupiga taratibu. Giza lilianza kumfunika. Hussein alihisi mwili wake ukitetemeka, akajaribu kupambana lakini nguvu zilimwishia. Giza lilimfunika polepole, sauti zikipotea taratibu, kisha ghafla, alishtuka. Alifungua macho yake kwa kasi, jasho likitiririka usoni mwake. Alikuwa amelala kwenye godoro lake dogo, ndani ya chumba chake cha kukodi. Mapigo yake ya moyo yalikuwa kasi, huku akijaribu kuelewa kilichotokea. Nilikuwa naota, alijiuliza kwa mshangao. Alitazama saa ya ukutani. Ilikuwa saa 10 alfajiri, siku ya safari yake kwenda kwa Rashid. Akakumbuka kila kitu alichoona kwenye ndoto, tamaa yake ya pesa, Rashid kumuingiza kwenye biashara isiyoeleweka, na hatimaye yeye kujikuta ametekwa na kuuzwa viungo vyake vya mwili. Ndoto hiyo ilihisi halisi kiasi cha kumfanya ahisi bado anaishi humo. Alikaa kitandani kwa muda akitafakari. Moyo wake ulikuwa mzito. Je, hii ni ishara? Kwa mara ya kwanza katika muda mrefu, Hussein alifunga macho na kumuomba Mungu kwa dhati. Mungu, kama hii ni njia mbaya, naomba unionyeshe ukweli. Niongoze nisipotee kwenye tamaa ya mali. Ghafla, alihisi utulivu wa ajabu moyoni mwake. Ilikuwa kana kwamba pazia lilikuwa limeondolewa machoni pake.
Alitambua kwamba ndoto ile haikuwa ya kawaida. Ilikuwa maono ya Mungu yakimuonya dhidi ya janga lililokuwa mbele yake. Aliamka haraka na kufungua simu yake. Alimtumia Rashid ujumbe mfupi: nimebadilisha mawazo, sitakuja tena. Baada ya kutuma, alihisi mzigo mzito ukiwa umetoka moyoni mwake. Badala ya kusafiri kwa Rashid, Hussein aliamua kubadili mwelekeo wa maisha yake. Aliwekeza mtaji wake mdogo kwenye biashara ya ndizi na matunda, akianza kuuza sokoni. Ilikuwa kazi ngumu, lakini kwa uvumilivu na bidii, biashara yake ilianza kukua. Miaka miwili baadaye, alikuwa mfanyabiashara anayejulikana sokoni, akiwa na vibanda viwili vya kuuza matunda. Pesa alizotafuta kwa bidii zilimletea amani badala ya hofu. Alipotazama nyuma, alitambua kuwa maono yale yalikuwa baraka kubwa maishani mwake. Mungu alikuwa amemwokoa kabla hajaharibikiwa. Aliinamisha kichwa na kusema kwa sauti ya unyenyekevu, asante Mungu kwa kuniokoa kwenye tamaa ya pesa.